Kampeni za ugavana kaunti za Mombasa na Kakamega zimeingia muda wa lala salama, huku wanasiasa wakitarajiwa kukunja jamvi la kampeni zao hapo kesho. Wagombea wa viti vya ugavana walipigwa jeki na vyama na mirengo yao ili kuhakikisha wanatwaa ushindi kwenye uchaguzi wa Jumatatu. Brenda Wanga anaarifu. Zimekuwa pilka pilka tele kwa wagombea wa ugavana katika kaunti za Mombasa na Kakamega, ambako wapiga kura wanatarajiwa kurejea debeni Jumatatu kuwachagua magavana wao wapya. Katika kaunti ya Kakamega, mgombea wa chama cha ANC Cleophas Malala alishiriki mikutano si haba katika maeneo mengi ya kaunti, juhudi zake zikipigwa jeki na kinara wake Musalia Mudavadi, kampeni zikipigia debe kuchaguliwa kwa Malala kama mojawapo ya njia ya kuhakikisha eneo hilo linasalia serikalini. Sasa ni zawadi gani nyinyi mnaweza rudishia William Samoei Ruto? Ni zawadi gani? Zawadi gani? Ni zawadi gani? Cleo, si ndio? Ninyi vijana mnatafuta nafasi ya ajira. Wewe boda boda unapenda uendeshe bicycle yako. The opportunity is Monday. Nimefanya yote ya kuhakikisha watu wa Luya wameingia kwa serikali. Si zawadi ya kunipatia ni hii kiti ya ugavana na jamii ya Tanzania. Mgombea wa chama cha ODM kwenye muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Fernandez Baraza, naye akiwa na shughuli tele Kakamega kwa kufanya mikutano sehemu mbalimbali. Aswa mimi kama mgombeaji wa kiti cha gavana, niko na imani na wasimamizi wa IBC hapa Kakamega. Mtu ambaye hatuna imani naye hata kidogo ni Wafula Chepukati. Katika kaunti ya Mombasa, mgombea ugavana wa tikiti ya UDA Hassan Omar alifanya mkutano na watu wa jamii tofauti wanaoishi katika kaunti hiyo kutafuta uungwaji mkono. Hii kesho, hii tarehe 29, kila mtu ni vota, kila mtu analinda kura, na kila mtu anahakikisha kwamba pia yeye ni agent. Mgombea wa ODM kwenye kinyang'anyiro hicho, Abdul Somad Sharif Nasir, pia aliendeleza mikutano maeneo ya Kisiwani siku moja kabla ya kukamilika kwa kampeni za uchaguzi. Mirengo miwili ya Azimio One Kenya na Kenya Kwanza inajipima ubabe kwenye chaguzi hizi za Jumatatu ili kuongeza ratili yake ya viti kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 9. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.